Eh? Unasikiaje, unasikia utamu? Sana. Huko ni Parklands. Breathe in, breathe in. Out. In. Sasa unavuta kama unavuta nini? Pole pole kama mzungu. Usikunje mimi mafupa zipi. Sasa unafanya kama unakaa. Oh, ndio nimekuja. Pole pole tu asikie uranyo. Relax, sindio? Mm. Unasikia usingizi na usilale ukweli. Mm. Unasikiaje? Nasikia good. Mguu umekuwa so. Mm. Sana nikienda daddy mtu anaanza kunipapasa kuanzia kwa miguu. Atasikia miguu. Sio kuja expensive hapa hivi alafu mtu akose kunipapasa kuanzia kwa miguu. Ah, lazima kulambe kwa nyumba alafu ndo mtoke. Eh, unishike shike miguu mambo ya kushika Brookside Company na inaangamia na unajua sasa hivi zimu hakuna maziwa, hakuna ng'ombe kuna. Shikani miguu. Suba ya mguu kabisa. Oh my god. Suba vizuri. Nasikia poa. Sana. Na filanga free. Mm. Usi chunga tukusinyambe. Sasa ndio nimetoka yule nimekula mayai. Eh, sasa hivi nikimisikia sitaka exhaust ikapita. Sasa ina behave. Sasa ina behave kama dem. Kama love it all. Mm-hmm. Sasa, vile ujui kusoma DM. So, una missing opportunity mengi wa baba kwanza. Sana sana. Hauja kutana kwa na Mnigeria. Eh, Mnigeria takuvunja umu, we. Wa Nigeria ni kama wajaluo Kenya. But, lakini sasa wajaluo times two. Eh. Mm. Mjaluo times two. Mm. Unaweza na nae? Abana. Eh, takuvunja. Ndaka tumuzungu. Ndaka, hi, how are you doing? Mm. Have you eaten? Niseme, no, yeah. Mpesa pa. Mm. See ati baby, oh, please come to my house. Hey, yo, baby, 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 Aligongewa na mjikuyu. Hey. Wewe lazima uligongewa ndio ufungue spa. Hey. Lazima uligongewa ama uko na kamama katikuyu. Woi, eja, eja. Moja yao. Uzuri kupea mjikuyu. Hey. Unamganga. Wapo wana mjaluo na biashara. Hapana, ana. Hata mimi nilishtuka. Wanafungua ka brand pia wanawake.
Nakuru Kisumu. So sasa ni kweni tafute mama mgikuyu. Tafuta dem mgikuyu side chick. Ndio ni umoja kwa. Mama mgikuyu before do your trouser. Atakuwa ashakudolea idea. Akwambia trouser tunaweza nunua. Taki kuuza Kenya. Mgikuyu akikuangalia hivi anaona kila kitu ni biashara. Endelea pesa. Na mteso. Rispa hapa ni mteso. Anaditeza. Eh, I said, yeah, to my...